a man, there is only one sign that shows true love. It's called submission. Ishara ya upendo wa mwanamke ni kunyenyekea. I hear. When a woman is submissive to a man, mwanamke akinyenyekea kwa mume, that woman loves you. Yule mwanamke anakupenda sana. And if that woman is not submissive to you, na kama hanyenyekei, she hates you. Anakuchukia, akupendi. Wow. Hey. Submission to a woman, mwanamke, is a sign, ishara, I love you, ya kwamba anakupenda. And a woman can never submit to a man, na mwanamke hata nyenyekea mwanamume, unless he encounter genuine love from a man, mpaka akutane na upendo wa kweli. So the person who is supposed to generate love, ambaye anafaa kutoa upendo, is the man, ni mwanamume kwanza. So in another word, a woman does not know what is love, mwanamke hajui upendo ni nini, until she encounter a man with true love. Baka kutane na mwanamume anayempenda, then the woman should submit. Basi ataweza kunyenyekea.